Hii ni daladala. Kama kawaida tuko mtaani, tunafuata Tanzania waongee wasikie kitaifa. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunaangalia je, wa Tanzania na jamii inatengeneza mazingira mazuri ya kazi kwa ajili ya walemavu? Ya pili bibi. Je, tunawajibika ipasavyo au kwa siku maalum? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Daladala. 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 Nana moka ise. Tulia joja kitokeza so tupate. Nyuzi za kita ate nyuzi za masuperstar. Kila kona tapita chakita kwa barisha tu. We with you let ye wote. So sit back relax kwenye e daladala. Karibuni Tanzania kwenye kipindi cha daladala, kipindi cha nusu saa ya majadiliano juu ya maisha ya kila Mtanzania anaishi kwenye nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ufahamu kipindi hichi kina miaka miwili na zaidi, tukiwa tunakutana na Tanzania, tukiongea masuala ya Tanzania na kujaribu kutatua matatizo yetu, kufurahia tunavyojivunia na kuelekea mbele baada ya miaka 50 ya uhuru. Jina langu Daniel Kicho na niko na mtoto wa kike nipe nimetulia tu, ninaitwa Bibi Kiroboto aka nina mvuto, niko na daladala. Dara dara indo dara dara dani pa ini pa yo misuka kila namna ya kita. Dara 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 ni petano upo na miwendo dani pa. Dara dara indo dara dara. Tumerudi kipindi daladala, magazeti tumemaliza na wakati wa mada muhimu inahusu maisha wa Tanzania. Umefika kwao tayari, bibi tuambie tunaanza na mada. Sasa hivi tunaanza na mada inasema je, jamii inawatengenezea mazingira mazuri ya kazi walemavu? Very good. Je, jamii inatengenezea mazingira mazuri ya kazi walemavu? Kwa upatikanaji wa kazi ukoje? Mlemavu ni nani? Na kadhalika. Lakini kabla kuendelea bibi, takwimu zinasema kwamba kuna asilimia kama watu wenye ulemavu Tanzania kama bilioni 3, ambao ni asilimia 9 ya toto ya Watanzania tulionao nchini hapa. Kwa asilimia 9 wana ulemavu wa aina fulani ambao tunao. Na kundi hili linasemekana linasaulika, linaonewa na kadhalika. Hiyo unazungumza wewe. Sasa tuulize jamii. Haya. Kwanza mtu mlemavu ni mtu aina gani? Mlemavu ni binadamu kama mtu mwingine. Anapotokewa na upungufu wa kiungo katika mwili wake, hii inasababisha kuitwa ni mlemavu. Hata kama amekatika kidole, katika mguu na kadhalika, bado kuna ulemavu mwingine ni wa ndani, labda matatizo yake ni moyo. Lakini sasa ule tunaita si ulemavu, ni ugonjwa. Lakini ulemavu swala lolote kupungukiwa kiungo katika mwili wa binadamu, huyu anaitwa mlemavu. Jamii inawachukuliaje walemavu? Kabla tujaingia kwenye kazi na mazingira ya kazi, wanapata kazi kwa wingi, tunawaajiri, hatuajiri, inawachukuliaje kiukweli? Kiukweli jamii haiwachukulii vizuri walemavu, hawathamini kabisa, wamewatoa kabisa kwenye mahesabu. Ukimkuta mlemavu unamdharau, unapita tu. Yaani hatuwachukulii vizuri kusema kweli. Yaani ukishamwona mlemavu unaona huyu tena huyu hayuko kwenye hesabu, kama ni kujipanga mnajipanga na watu wengine lakini sio mlemavu. Na nadhani hili ni katika sehemu mbalimbali, kada zote, sio walemavu peke yao. Serikali inakuwa inahangaika na watu wachache tu, wale ambao kwenye sekta ile rasmi, hao wengine hawana mpango mzuri na wao. Kwa hiyo unakuta kwamba wapo wanakwenda sana pamoja na walemavu, kwamba wapo tutakuta kwamba labda wanakaa wanaomba, wanakaa wana wamekuwa kama watu ambao ni wa daraja lingine la tatu labda. Yani wapo hawajali. Alright. Kipindi daladala, kumbuka daladala ni kipindi cha jamii, tunaongea masuala ya Kitanzania. Ndio maana sisi tukasema hii ni mada muhimu ya kukumbuka, ya kuongea na kutathmini mazingira ya kazi ya walemavu. Tuishie watu alafu turudi na kuendelea na mada. Kipindi daladala tumerudi, watu wameshuka, wengine wamepanda, na mada hewani. Kama ndio ufika nyumbani, pole na usafiri, pata maji, kaa kwenye kigoda, uendelee na mada ambayo tunajadili, ambayo ni mazingira tunayoyaweka kwa walemavu. Je, tunatengenezea mazingira mazuri ya kazi? Je, tunathamini? Je, tunawapa hizo nafasi? Je, hata sehemu za kazi zinawezesha kuweza kupata vifaa vya kuweza kujimudu? Lifti zikoje? Ngazi zikoje? Ramps zipo na kadhalika. Tunaongea na Watanzania. Unajua, unaweza kuwa unasoma na hizo shule msingi walemavu. Kuna walemavu wa aina nyingi, wengine hawasikii, hawaoni, lakini ukiangalia mazingira unayosoma nao, wanawachukulia kama na wenyewe wanaona kama sisi, au wana viungo vyote kama sisi. Sasa ukienda mpaka elimu ya juu vile vile, chukulia mfano labda pale mlimani pale mmaliza, kulikuwa kuna ngazi, zimewekwa ngazi tu kupandia, lakini hawajafikiria kwamba kuna wale wanafunzi wanaokaa kwenye wheelchairs, watayaye watapitaje sasa kwenda kujisaidia, hawakuweka. Kwa unaweza kuona kwamba mfumo mzima umewatenga kuanzia kwenye elimu mpaka kwenye ajira. Kwa unaweza kukuta hata mwajiri
ukipeleka pale CV yako kwamba naomba kazi, anaweza kukuangalia physical appearance akasema huyo hanifai. Lakini je, umeangalia material aliyosoma? Uje umempima uwezo wako wa kufanya kazi? Kuna kazi zingine kweli zinaitwa physical. Hizo physical wake hawezi. Zinataka mental, mental. Sasa mental anashindwa kufanya, anaweza kufanya, lakini sasa hatujaandaa mazingira mpaka hao wakurugenzi sio ma human resource. Ukimpelekea tu CV kwamba naomba kazi, akakuangalia ana comment kwenye barua yako, hatufai. Kwa hapa kwetu kwa kweli ni utata mkubwa ambao hatujafikia kiwango, kwa sababu bado siku hadi siku mazingira ya katika viwanda sehemu za kazi kuhusu walemavu yanazidi kuharibika zaidi. Tazama sasa tamaduni ambayo imeingia katika maofisi ama viwanda, masuala kuwekwa marumaru chini katika floor. Mlemavu ambaye anatumia caliper crutches, wengi wanaanguka. Ule utamaduni zamani ulikuwa unafanyika bafuni, sasa umekuwa ni sisi tunaona unafaa kufanya katika ofisi ambayo mlemavu hawezi kutembea kwa uhuru. Kwa hivi utakuta bado hili swala kwa mlemavu kazini bado lipo chini sana. Mlemavu anaweza kufanya kazi katika kiwanja pale, wameweka nani ilani ya hatari kwamba ikitokea moto labda watu watakimbilia vitu ya kuzima moto na kukimbia. Lakini tajiri yule ama mkuu pale afikiri kwamba mlemavu yule ambaye ni cripple anasota, labda ningemwekea wheelchair ama tricycle naye angekimbia kama anavyokimbia mtu mwingine. Matokeo yake mlemavu ataathirika, wengine wanaweza wakaruka na ni hatari zile. Na hiyo tricycle pia iwe na njia yake, iwe na njia yake. Kweli unakuta vitu hivi bado swala la mlemavu katika nchi yetu halijafikiriwa na linazidi kushuka chini. Pamoja na hivyo, hata katika familia zetu pia, turudi kwa mfano mimi labda ni familia yangu kuna mlemavu, nianze kumjali mimi? Yes. Lakini mimi sengine hata yule mlemavu simjali, unafikia huko mbele itakuwaje? Hatuna ubinadamu, labda hatufuatii maadili yetu ya dini. Dini zote zinasema mpende mwenzako, hakuna dini ambayo inasema mchukie mwenzako. Lakini katika familia tu utakuta mimi mwenyewe sengine simthamini yule ndugu yangu au hata ni mwanangu, unafikia huko serikalini itakuwaje? Tumerudi, tumetoa kushusha Tanzania na mada hewani ni mazingira tunawatenzea walemavu kwenye kazi, sehemu za kazi, mazingira yakoje. Sasa tuone mninga, tuone katibu wa chama cha walemavu akitupa mtazamo wake juu ya hili swala, alafu turudi na kuongea na watu. Walemavu Tanzania ni 3%. Baadhi wanaweza wakafanya kazi, wengine hawawezi wakafanya kazi. Elimu kutoka shuleni mpaka nyumbani kwake anakokaa pana umbali. Yeye atoke nyumbani aende shuleni na kurudi wakati mwingine inakuwa sio rahisi, na hatimaye anakatisha masomo kutoka hapa. Tatizo jingine la kwanza kupata hiyo kazi yenyewe, kwa sababu akifika kule mbele wanakuta competition kubwa ya watu wasiokuwa na ulemavu, wako wengi vile vile. Kazi ya aina moja walemavu wanapata mshahara wa aina ile ile sawa na mtu ambaye sio mlemavu. Nikikupa wewe shilingi 100,000 nikampa na mlemavu shilingi hiyo hiyo 100,000, ukweli mlemavu nimempa pungufu, kwa sababu movement yake inahitaji inahitaji usaidizi, na mara nyingi usaidizi huu atahitaji kutumia pesa. Sehemu nyingi zinakuwa za ngazi. Sasa yeye kupanda ngazi na kuteremka, akishapanda ngazi tu atakuwa ametumia energy kubwa kiasi kwamba hata efficiency ya hiyo kazi huko atakapokwenda kufanya inapungua. Serikali waweke mkazo kuwaandaa wale walemavu ambao ndio kwanza wanaanza kutokeza wadogo huko huko, waanze kupata elimu nzuri, ufundi mzuri, baadaye hata watakapokuja mjini sio lazima wakaajiriwe, wanaweza wakajiajiri wenyewe. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tampita chakita kubarisha tu. Tumerudi, tumemwona katibu akitupa mtazamo wake na kutuelezea hali ilivyo kutoka kwa perspective yake au mtazamo wake. Mimi tufanye nini sasa? Hebu tuulize Tanzania, kwa sababu hii ndio hali ilivyo.
kuwepo, hatujali, tumasahau, sehemu za kazi haziko, haziwezeshwa kufanya kazi vizuri na kufanya maisha yao laini kwao zaidi, inafanya hali iwe ngumu zaidi. Unajua kwa nini nimenyamaza kimya? Kuna siku nilishuhudia mwenge pale. Watu wamekaa katika foleni ya mabasi, mlemavu yuko chini. Sasa watu wanakimbilia, wanabanana kwenye basi. Mlemavu hawezi, nakaa tu anaangalia. Lakini na watu wanamwangalia vile vile, hawamchukulii kwamba huyu mwenzetu tumsaidie, tumpe msaada aina yetu, tumuingize mundani. Hakuna. Kweli basi lilijana likaondoka, likamwacha pale. Na huo ni mfano mdogo tu wa mifano mingi ambao walemavu wanakutana nao, ambao ni wanajamii kama sisi. Dada, tufanyeje? Niwahi fanya fiki kwenye chuo cha walemavu Yombo hapo. Walemavu wa pale wamejiwa katika sekta mbalimbali. Mfano unaweza kukuta mtu ni mlemavu kipofu, lakini ana uwezo kukaa kwenye kompyuta na akamanage kufanya kazi kwenye kompyuta. Ni mlemavu anaweza kukaa kwenye typewriter, akaweza kabisa kufanya kazi kwenye typewriter na vizuri tu kama mtu mwingine. Na wanajifunza masomo mbalimbali, unafundisha money management, unafundisha mambo ya sekretario, wanaweza. Tatizo kwamba ni sisi jamii hatuwakubali kwamba wanafanya nini, wanaweza. Na sio katika fani hizo tu, hata kwa ambao wengine hawajiwezi kabisa. Unajua kila mtu anachukua fani kutokana na jinsi anavyojua ulemavu wake jinsi ulivyo. Mwingine utamkuta yuko kwenye ufundi cherehani, mwingine acha mpira, mwingine acha mpira, mwingine yuko kwenye ufundi seremala. Kwa wale watu tu, jamii nataka ielewe kwamba wanaweza. Mtaani watu wanahisia pia. Hebu twende tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Dala dala nana moka ise. Kwa hali ninayoiona ya walemavu, kwa kweli inatia huruma sana. Watu wengine hana mkono, hana macho, na serikali wenyewe natupa. Wale watu uwezo hawana na hawana jinsi yote ya kujisaidia wao. Watu wajeri wale msaada ikitolewa, wanakula yani wenye vyeo. Hatuko na wale karibu kivile. Hata katika kazi hawapewi ajira kwa sababu wanaona kama hawataweza kufanya kazi kwa yani vizuri kama watu wa kawaida, wakati wote ni sawa. Mlemavu kama mlemavu anachokuja kutumia pale ni akili. Kuna wengine tumeona kabisa ni walemavu katika ofisi mbalimbali, tunaona wanafanya kazi na wanawajali. Nashauri kwamba wote yani wapewe haki sawa kama watu wengine. Kwa jumla kwa Tanzania wote tusiwatenge au tusiwanyanyepae hao walemavu, nao ni moja hapa katika jamii yetu. Serikali iwajali. Nyuzi za kita, ate nyuzi za kusuperstar, kila kone tapita, chukita kubarisha tu. Wewe, yule, ye wote, so sifa, class kwenye idadara. Tani tumasikia, samade, naendelea. Wanao ajiri, wapewe elimu kwamba, hata inapotokea kwamba, labda wanajiri watu kumi, basi wanakata percent dogo, hata ya watu wawili tu, ambao ni walemavu, ili tuweze kufanya nini, kuamua. Kwa sababu wale ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni sisi wenyewe, je, tunategemea tutawapeleka wapi? Na wanyo wanahitaji kuendelea, na wanahitaji kuwa na plani za baadaye. Kwa tuamini tu kwamba wanafanya nini? Wanawezi. Kwa Tanzania wameongea, tumasikia, na ni mada ambayo inatugusa wote, maana sisi wote tunaishi na watu wenye upungufu wa viungo fulani au ulemavu aina fulani. Wanaweza, na imefika wakati sehemu za kazi kufanya maamuzi ya lazima na muhimu ya kuongeza services au huduma za kuwezesha walemavu kufanya kazi, kazi, lifti, vyo, na kadhalika, kuweza kufanya pale akiwa ofisini, atakapopata kazi aweze kufanya kazi vizuri. Ni kweli kabisa. Watanzania pia ndani ya daladala wameiomba jamii ambayo itakayokuwa na watoto walemavu, basi waanze kuwalea kwa unyenyekevu na vizuri. Hata vifaa watakapokuwa wanahitaji kwa walemavu atakapoenda shule au sehemu yoyote, viwepo. Ili mradi tunaye ajisikie nipo na jamii yangu. Kipindi ni daladala, tumaliza mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaanza.